kikatiba katika Jamhuri ya Kenya, rais mteuli anapoapishwa ukabidhiwa zana mbili za mamlaka na uongozi kuashiria upito wa mamlaka. Zana hizo ni katiba ya Jamhuri ya Kenya na kitara cha kijeshi, ukipenda presidential ceremonial sword kwa kizungu. Mwanzo kabisa, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto atakabidhiwa nakala ya katiba ya Jamhuri ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010. Nakala hii ya katiba ikiwa ni ishara kuwa taifa litaongozwa kwa uongozi dhabiti ambao utazingatia kanuni zote zilizoorodheshwa katika katiba hii. May I now request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instruments of power. Tumpongeze kwa makofi anapopokezwa katiba ya Jamhuri ya Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante wananchi wazalendo, tuweze kutulia, tuendelee na ratiba, ambapo tukimalizia kipindi hiki cha kukabidhiwa zana za mamlaka na uongozi, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto sasa atakabidhiwa kitara cha kijeshi, yani presidential ceremonial sword. Kitara hiki kimetengenezwa kwa mpini wa chuma cha pua ama stainless steel, halikadhalika ncha yake imepambwa kwa dhahabu. Kitara hiki kinadhihirisha kudhibiti nchi na ulinzi wake. Kwa kawaida kitara hiki ukabidhiwa rais anayechukua hatamu ya uongozi kuashiria uhamisho wa mamlaka na usimamizi wa vyombo vya dola. Kama ilivyo kawaida kama kamanda wa kijeshi, waendapo vitani ukibeba kitara kuashiria wao ndio wanatoa amri. Hivyo basi, kwa kukabidhiwa kitara hiki, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto anakuwa kirasmi ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya. Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea kitara hiki. Na ni dalili shahiri kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais. And now the fifth president of the